Katika kuelekea kilele cha kusherehekea siku ya wanawake duniani, huwa tumekuwa na kawaida ya kufanya matendo ya huruma na matendo ya kibinadamu kwa jamii inayotuzunguka. Na nadhani tutakumbuka huu ni mwaka wa 3 mfululizo tumekuwa tukifanya au tukitoa sadaka hizi kwa vituo mbalimbali au kwa watu mbalimbali ambao wana uhitaji. Na mwaka huu bahati nzuri sana sikukuu yetu au wiki yetu hii ya wanawake, ambapo kilele kitaenda kufanyika pale Arusha tarehe 8 mwezi huu wa 3, imeangukia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tuliona ni vyema katika kituo ambacho tutakipata kwa ajili ya kutoa msaada ambao huwa tunafanya, imekuwa ni kawaida kwa wanawake, tuweze kuwa na wasaa wa kufuturu na watoto wetu pamoja na viongozi wa kituo ambacho tulikichagua, tukaona ni vyema tukatoa msaada huo. Labda meneja wa bandari pamoja na wenzetu wengine ambao wamehudhuria, ni kwamba baada ya kufanya utafiti na kuona kwamba ni kituo gani ambacho tunaweza tukaenda kutoa msaada, tulikipata kituo hiki ambacho walitupa mahitaji ambayo wao peke yao wanaona kwamba ni vyema tukawasaidia kadiri Mwenyezi Mungu atakavyo tujalia. Katika miongoni mwa vitu ambavyo walivisema ni pamoja na ada kwa ajili ya mtoto mmoja ambaye alikuwa hajalipiwa ada kwa kipindi cha mwaka huu unaoanza, ambapo alikuwa takriban shilingi milioni 1,425 nadhani. Lakini fedha ya usafiri kwa ajili ya watoto ambao ni wanakwenda shule na kurudi na matumizi mbalimbali ambayo yatawasaidia katika shule. Na wanawake hawa ambao ni wa TPA wamechanga na kutenga kiasi cha shilingi 500,000 kwa ajili ya kuwakabidhi uongozi wa kituo kwa ajili ya kuwasaidia kama nauli pamoja na matumizi madogo madogo ya watoto wetu ambao watakuwa wanakwenda shule. Lakini walitupa mahitaji ya magodoro, walisema kwamba wanahitaji magodoro, na kutokana na muda ambao tulikuwa tumejiandaa tumefanikiwa kupata magodoro 20 yenye ukubwa ambao waliuhitaji. Tumefanikiwa kuwatafutia chakula, tumepata mchele kilo 150, tumenunua maharage kilo 50, tumenunua mafuta ya kupikia, sabuni, unga wa ugali kama ambavyo walikuwa wamehitaji, kwa kiasi ambacho tutaona pale wakati tunaenda kukabidhi. Tunawapongeza sana wanawake wetu, dada zetu, mama zetu, shemeji zetu, wake zetu wa bandari kwa jambo jema sana walilolifanya, kufikiria kuwa na watoto hawa pamoja jioni hii ili sehemu pia kuwafariji. Ni matendo ya huruma ambayo Mwenyezi Mungu anabariki na anatupatia thawabu. Kwa naomba tuwapongeze sana dada zetu hawa kwa kufikiria hilo. Kwa watoto wetu, sisi kaka zenu, dada zenu, mama zenu, baba zenu, wajomba, shangazi, tunawapenda sana. Tunawapendeni sana na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu ili muendelee kukua vizuri, muwe na akili nzuri, hekima, busara, tabia njema, ili baadaye nafasi hizi tulizo nazo sisi nyinyi ndio mtakuja kuzishika, na pengine wengine wanaweza kuzishika nafasi za juu zaidi. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri, muendelee vizuri, na kwa walezi tunawaomba muendelee kuwatunza watoto vizuri ili waendelee kukua vizuri. Hawakupata nafasi ya kulelewa katika familia za baba na mama, lakini basi waendelee kufurahia uwepo wenu na malezi yenu kama vile wapo na wazazi.